Guys, ukishindwa na hii basi wewe hutaweza kuchambua timu tena, na kuhakikishia kama ukishindwa na hii guys, mbinu nitakaye kuonyesha leo ni nyepesi mno. Ni mbinu rahisi kuliko mbinu zote nilizoposti. Yaani ni kitu chepesi, hautaumiza kichwa wala hautatumia muda mwingi kutafakari. Hautatumia muda mwingi kuweza kuzitumia statistics zako ili kuweza kujua matokeo ya option hiyo nitakaye kuonyesha. Niamini mimi, mbinu ninayokufundisha leo ni trick ya moja kwa moja. Ni trick ya moja kwa moja. Ushindi wake ni 99%. 99%. Sasa cha muhimu uweze kunisikiliza kwa umakini, uweze kufuatilia mafunzo haya vizuri, mwanzo wa mafunzo hadi mwisho wa mafunzo. Utanielewa kwa umakini zaidi, na mimi ninaachilia neno juu yako kwamba utafanikiwa sana kupitia strategy hii. Guys, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, uwe wa kwanza kusubscribe, kwa sababu nitakuwa nakuletea mbinu kama hizi mara kwa mara. Sawa? Na mbinu hii ni ya offside tu. Yaani wewe utajua tu jinsi gani ya kuweza kutabiri offside. Bas, imekwisha. Sasa nisikiliza kwa makini. Mimi nitakuja eneo hili la pre-match hili, nitafungua kwanza mechi zilizowekwa hapa kama pop-up. Sawa? Halafu nitahakikisha upande mmoja una odd ndogo, upande mwingine una high odds. Lazima nihakikishe kusiwe kuna odd kuanzia 2 kwenda juu, kuwe chini ya 2 kushuka chini. Sawa? Yaani 1.97, 1.98, yaani kuanzia odd 2 kushuka chini. Upande mwingine uwe na high odds. Mfano wa mechi hii ya Bordeaux Glimt na our Union Saint-Gilloise hawa. Hii mechi ngoja tuingie ndani, tuitazame kwa undani zaidi. Hii mechi tunakwenda kutafuta, umeona hiki mshale ukikirudisha kushoto kinarudi kinaleta option. Sasa hapa nataka uguse eneo hili ambalo limeandikwa offsides. Offsides manake ni mipira ya kuotea. Kwa hiyo hapa ukigusa inakuletea option nyingi pia kuhusiana na mipira ya kuotea. Ukiangalia kwenye ushindi wake wa offside, unaona kumoja kuna high odds, kwingine kuna low odds ambayo ipo chini ya ile moja ya. Kwa hiyo hakikisha iwe chini ya 1/97 kwenye ushindi hapa. Alafu kitu kinachofuata unakwenda kuchagua kati ya option hizi zilizokuwa hapa, kwamba kwenye offside ashinde yoyote. Jamani, hata hii nayo ni ngumu. Kwenye offside ashinde yoyote, au unaweka mpinzani wake ambaye ana odd ndogo kuliko mwenzie 2x, kama hapa imekaa kwenye 2x. Lakini point ya kwanza ni hii hapa, ashinde yoyote. Hapa sasa odd ziweje? Hiyo ndio kambembe, hiyo ndio shida. Odd ya hapa iwe 1/30 kushuka chini, isizidi hapo. Hapo nadhani utakuwa unaelewa vizuri sana. 1.30 iwe kwenye ashinde yoyote.
kushuka chini. Hata kwenye 2x kuwe 1/30 kushuka chini. Sawa? Lakini ambayo nakupa uthibitisho wa 99%, 1% tunawaachia wao, ni hii ya ashinde yoyote. Yaani ukaichukua hii hapa, ashinde yoyote. Hiyo ni offside, kwamba kwenye offside ashinde yoyote. Sawa. Ngoja tuangalie timu nyingine ambayo ipo hapa. Ni kuna hawa Dinamo Zagreb hawa. Tutazame hiyo option, ni hii hapa, imequalify. Hii hapa iko 1/30. Kwa hiyo unaweza kachagua hii au hii hapa. Sawa. Lakini kitu hapa cha muhimu zaidi cha kutazama, hii ashinde yoyote offside ni nzuri sana. Guys, hii inaweza ikakusababisha ukawini consistently mpaka ukashangaa. Ndio maana napenda sana kutumia FanSport, kwa sababu FanSport kuna baadhi ya option huwa hawazipagi kipaumbele kabisa, kwa sababu wengi wanakuwa wavivu kuingia sehemu kama hizi, kwa hiyo hawazifuatilii sana. Kwa hiyo wewe unapopata nafasi ya kuzitumia, zitumie vizuri. Hapo nadhani umenielewa vizuri guys. Umenielewa vizuri kabisa. Kwa hiyo kama unataka kuangalia timu ya 3 wala upate odi 2, unaweza ukaja ukaangalia hii. Ngoja tuone. Tuone kama imekizi kigezo. Yes, imekizi kigezo. Umeona hapo? Timu 3 umemaliza. Usiwe na tamaa, timu 3 umemaliza. Sawa? Ngoja mimi niweke tu kidogo hapa. Okay, 299 sawa tu, inatosha. Hapo umemaliza. Tiketi yetu ni hii hapa. Sasa hii tiketi unaweza ukaizalau, lakini tiketi ambayo iko timamu mno. Kukosa kwenye football ni kawaida, kukosa kwenye mambo ya uchambuzi ni kawaida, lakini kuna mambo ambayo lazima uyazingatie, kwamba ni lazima utumie kamuda kidogo kuweza kutathmini hizi game. Tunatumia tiki, lakini kuna wakati unapaswa utathmini kidogo. Sawa? Guys, kama ni mgeni kwenye channel hii, mimi naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikipost video, utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipata. Thank you so much.